kwa sababu linakukamata ndani ya moyo. Deni dhambi. Wala mwanadamu usijikubalisha kutumbukiza ndani ya madeni. Mwaka ule nilisema deni na mwaka huu nasema deni haramu. Hatukubali deni. Wala hatutaki kopa kwa mtu. Siku tutaambia mtu mkopeshe, tutangazeni. Maana ndo adabu, tutangazeni. Kana tumekujieni kukopeni. Hatutaki kukopa. Nunueni tununue. Mkiishiwa basi. Na tukiishiwa basi. Ndiyo sharia ya wanadamu. Wageni wetu, tunasikitika kwa upande mmoja. Serikali ya Afro Shirazi Party ilikuwa na adhima kubwa sana. Wageni wetu mwende Pemba. Kwa sababu hivi ni visiwa viwili. Sio mnakuja hapa hapa mkirejea. Mwende mkatazame hali gani tulionayo. Wenda ikawa tunafanya makosa. Tunasaidia upande mmoja, mmoja tunadhili. Mkatusemee na mtukosoe. Mgeni wetu yeyote akiona kosa hapa, sema tia ndani ya magazeti. Rusa. Ukiona serikali inakwenda katika hali mbaya kwa watu wake rafiki, sio kwenu. Basi mnayo haki. Semeni popote ulimwenguni. Tusomesheni na tufundisheni. Na ndio heshima dola kuifundisha dola nyingine kama tunapotea. Kupotea kama tunadhili watu wetu. Sio ulimwengu atusubutu. Mtazame hali ya watu wetu, administration zetu, hali tunapokwenda ndio matemezi yetu. Tunakupeni amri hiyo. Tazameni administration zetu. Hali yetu, watu wetu, vijana wetu, viki zetu, raha zetu. Mkizikuta viki, ruhusa semeni. Ndo tunajivuna. Masikini hana mtu hapa, tunampa pesa za kula mpaka kufa. Hali yetu tunaonayo ya chakula kingi, tunampa mzee shilingi 50 sio 60 gavi. Shilingi 60. 50. Tunampa mzee yoyote yule shilingi 50 kila mwezi na nyumba ya serikali. Kwa kipimo cha chakula chake mzee fedha nyingine inasalia. Shilingi 50 nyingi sana kwetu. Ndio maana hatutaki mtu hapa kuja fanya kazi shilingi 40,000 hapa. Maana pesa zetu zina maana makubwa. Shilingi yetu moja sawa sawa na dola 2 za Amerika. Cheti mfahamu. Shilingi yetu moja sawa sawa na dola 2 za Amerika. Shilingi yetu moja sasa wana shilingi 5 za Kiingereza. Na kwa sasa ziliposhuka kiasi ya shilingi 8 za Kiingereza kwa shilingi moja ya Unguja. Kwa nini ningekwambieni? Thamani yetu. Shilingi moja hapa unapata kushiba. Wapi unapata kushiba shilingi moja? Hoteli hapa utapata viazi vitamu na mfupa wa nyama na kikombe cha chai. Na kikombe cha kahawa, one shilling. Hoteli.